Ya maswala ya siasa, chama cha wahariri wa habari nchini KEG pamoja na muungano wa waandishi wa habari nchini KUJ na wadau wengine wa vyombo vya habari mapema hileo wameongoza maandamano ya wanahabari wa vituo mbalimbali jijini Nairobi kuonyesha ghadhabu zao dhidi ya ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z. Waandishi hawa waliwasilisha maombi ya kusitishwa kwa ukatili huo katika afisi za wizara ya mawasiliano na ile ya usalama wa ndani. Mike Kagongo anatupasha mengi zaidi. Hii ndiyo taswira ilivyokuwa katikati mwa jiji la Nairobi mapema hii leo. Kwa mbwembwe, madaha na mwendo wa aste aste, wakafanya kile ambacho kwa muda mrefu wamekuwa wakiwataarifu wasikilizaji na watazamaji kuhusu, pasi kujua ipo siku watakapojitokeza kuandamana. Kukamatwa kwa mwanahabari mahiri Macharia Gaitho mnamo tarehe 17 Julai mwaka huu, ambapo polisi baadaye walikiri makosa yao na kupigwa risasi kwa Catherine Wanjore Kariuki, mwandishi wa runinga ya Kameme katika kaunti ya Nakuru, kulisababisha wito wa maandamano hayo. Nafikiri serikali iwape waandishi wa habari uhuru wao, kwa sababu angalau imethibitishwa ama imeandikwa kwenye katiba kwamba vyombo vya habari nchini vina uhuru wake, lakini uhuru huo naona unafinywa na serikali. Our democracy can only be as strong as the media industry is here in Kenya. In fact, this is not a protest about media personalities. It should be a nationwide protest by every other citizen, because they cannot do what we do. We do it on their behalf and in trust. And we have not had any time when we've been told that we have broken any types of laws. Wanasema enough is enough, wakimtaka kaimu Inspector General wa polisi Douglas Kanja kuwachukulia hatua kali maafisa wa polisi husika, la sivyo. We are telling them that no to media censorship. We do not want to see also media being censored all the time. We do not want a situation where government goes without paying the media its dues. We want our rights and freedoms as enshrined under Article 34 of the Constitution. Tunadai haki kama vyombo vya habari, kwa sababu sasa tunatishiwa kwamba vyombo vyetu vya habari vitavamiwa. Sasa hivi tunaitwa genocide media kwa kufanya kazi yetu. Kwa nini tunaitwa genocide media? The IG is not in office now, but the petition has arrived. And also to just to reassure the media that as the National Police Service, we work together. Wamemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pia kuheshimu uhuru wa wanahabari pasi na ubaguzi. Hii ni kufuatia hatua ya spika huyo kuwatenga baadhi ya wanahabari dhidi ya kupeperusha taarifa kutoka katika majengo ya bunge. Hata hivyo, maandamano hayo yameashiria ustaarabu wa aina yake bila vitoa machozi wala vurugu. Waandamanaji wengine wakiraiwa kuiga amani sawa kwenye pilika pilika zao za kusaka haki. Mike Kagongo, TV 47.